Katika habari zetu za leo na leo tumeweza kuja katika Nairobi CBD ili kuweza kujua ni nini kinaendelea wakati kama huu wa mwaka ambao mwaka uko katikati. Na mpenzi mtazamaji, nimeweza kuzungumza na watu ambao unaona katika bench hii, utakuwa unajiuliza ni watu gani. Hawa ni waganga kutoka sehemu mbalimbali za nchi yetu ya Kenya, wameweza kuja huku ili kuweza kuanzisha biashara yao hapa Nairobi ya kuganga watu. Utakuwa unajiuliza wanapatiana wanafanya nini. Jamaa ambaye unamuona amekaa hapa na shati ambayo inakaa hii, mpenzi mtazamaji, huyu ni mganga kutoka Makueni. Basi ukiwa unataka kushinda bet ukiwa unataka kushinda bet, basi ndio huyu nikiripotia. Basi ni hawa waganga ndio wamehepa. Yaani waganga ndio wamehepa. Wewe ni mtawi? Mimi ni fa, mimi naanga video zako. Yaani vile nilisema tu huyu nikuje picha kwa stadium ni yeye, vile tu kwa tambari. Naam mpenzi mtazamaji, karibu katika habari zetu za leo na mimi ni wenyu Nicky Bigfish. Nimeweza kuja katika Nairobi CBD ili kuweza kutangaza habari za utendeti, habari za umakini na habari za uaminifu. Na jamaa ambaye unamwona hapa ni jamaa ambaye nimeweza kuisha kuzungumza na yeye. Unaitwa nani? No bad. Basi wewe anaitwa No Bad. Utakuwa unajiuliza No Bad ameweza kubeba mzigo, No Bad anaelekea wapi? Amini usiamini, No Bad ni mganga mashuhuri sana kutoka sehemu za Kisauni na ameweza kukuja hapa Nairobi ili kuweza kuganga watu, na vitu ambavyo ameweza kubeba hapa ni vitu zake za kazi. Baadaye atakuwa anaweza unakuwa unajiuliza kwa nini anasema mbona namuita mganga. Ni waganga huwa wapendi kujulikana hadharani kwa sababu kazi zao wanazifanyia kwa giza. Na utakumbuka kwamba No Bad amesahau kumfanya mshana mmoja Slay Queen akaweza kumpata sponsor. Basi ukiwa pale nyumbani na wewe ni mwanadada ambaye unaweza kupata sponsor ambaye atakuwa anakupatia pesa, anakuharibu na kukuspoil katika lugha ya Kizungu, basi ni No Bad. Mpenzi mtazamaji, amini usiamini, ni No Bad ndio dawa ambayo unataka. Na unafanya na pesa ngapi? Nifanye uganga brother. Unafanya na pesa ngapi ndio mtu aweze kupata sponsor? Nifanye uganga. Basi unaweza kusikia ameweza kusema kinaga ubaga kutoka kwa mdomo wake kwamba lazima kuwe na kuku mbili nyeusi na nguruwe ambazo ni nono na ni tatu, alafu baadaye uweze kutembea uchi usiku wa manane, alafu baadaye atakupatia dawa ambayo utakuwa unajipaka katika zile sehemu, alafu utaweza kumpata sponsor. Big fish. Tuma maneno yako. Kofiti. Hawa ni waganga kutoka sehemu mbalimbali za Kenya, wameweza kuja hapa Nairobi ili kuweza kuanzisha biashara zao ili kuweza kujua kama wataweza kupata wateja. Toka unajiuliza yule jamaa ambaye yuko pale ni mganga kutoka wapi? Ni mganga kutoka Kitui, na madam ambaye ameweza kuamka huyo ametoka Kisii na ameweza kuja ili kuweza kutafuta watu ambao wanaweza kuwa wanafanyia zile uganga, na baadaye watu hao wakaweza kuwa wanafaidika. Kwa sababu unaweza kuwa unatembea unapata katika vibao kumeweza kuandikwa kuna mganga hapa, mganga kutoka wapi? Basi ukajiuliza ni wako wapi? Ndio hawa. Basi mpenzi mtazamaji, wameweza kuja. Sasa tusikie maoni yao. Kuna maoni? Watoa maoni? Wameweza kusema hawatoa maoni, bali muweze kungoja kuona kazi zao, muweze kujua kama hao ni waganga wa kweli ama sio waganga wa kweli. Nikiripotia basi hapa Nairobi, jiji kuu, ni mimi mwenyewe Nicky Bigfish.